Habari gani ndugu mtazamaji wa Guiji TV. Jina langu naitwa Guiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Natumai kichwa cha habari kimekuleta mpaka kutazama video hii. Kama kichwa cha habari kinavyosema, njia rahisi ya kuripea dredi kwa kutumia kitana, au ya jinsi ya kuripea dredi kwa kutumia kitana. Ndugu mtazamaji, inawezekana una njia yako ambayo unaitumia katika kuripea mtu dredi, au inawezekana kitu ambacho naweza kusema, kuna njia nyingi za kuripea dredi, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hii ni njia moja wapo jinsi gani ya kuripea dredi kwa rahisi na kufanya dredi yako iwe bora zaidi, ndugu mtazamaji. Kifaa utakachokwenda kutumia siku ya leo ni kitana na spray ya maji, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ni kitana tu cha kawaida. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze ukaone ni jinsi gani tunavyo kuripea dredi kwa kutumia kitana. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, zoezi letu ndio linaenda kuanza sasa, ndugu mtazamaji. Hivyo nakuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usiache kutazama, ndugu mtazamaji, uweze ukaone ni jinsi gani ninavyofanya. Kitu cha msingi ambacho nikuambie tu ni kwamba hizi nywele ambazo unaziona tayari hapa nishaosha. Kwa hiyo tuelewane kidogo, ndugu mtazamaji, sio kasema mbona kama analipea hajaosha. Hapana, zoezi la uoshaji lilishapita, ndugu mtazamaji. Sikutaka kuonyesha, ila nimeona nianzie pale ambapo mimi ndipo nilipoona ni sahihi kuanzia kukuelekeza, ndugu mtazamaji, au kukufundisha, ndugu mtazamaji, wewe ambaye inawezekana haujui jinsi gani ya kuripea dread kwa kutumia kitana. Kama unavyoziona hizi dread, hizi nywele unavyoziona ni nywele ambazo zimeotea sana, na inawezekana sometime mpaka mistari imeanza kupotea. Kwa hiyo ili tutairipea vipi ili nywele iweze kurudi katika muonekano mzuri kabisa uliokuwa bora. Na utaweza kuona, ndugu mtazamaji, kuna watu wanajiuliza, mbona mimi nikiripea dread zinakuwa zing'ai? Mbona dread zangu mimi naweza nikaripea leo lakini naonekana kama nimetengeneza siku nyingi zilizopita, ni sababu ni nini? Lakini ndugu mtazamaji, nikwambie tu ukweli, kupitia hapa hii video itakusaidia kitu kikubwa sana, ambacho inawezekana ni maswali unajiuliza siku nyingi. Unaona kama hizi nywele zilishakuwa zimefungana hadi kufungana, mistari imepotea. Umeona kazi ya kitana? Kazi ya kitana inaanzia hapa, ndugu mtazamaji. Nadhani kama unaona ndipo utaanza kujifunza kwamba kwa nini kitana. Umeona, ndugu mtazamaji, nishazigawanyisha nywele, nimeziacha kila nywele ibaki kwenye shina lake. Ndugu mtazamaji, nachukua mafuta haya. Mafuta nimezungumza mwanzo, haya mafuta yanaitwa molding gel wax. Nilisema mwanzo natumia vifaa tutakavyokwenda kutumia, nilisema kwamba ni kitana pamoja na spray ya maji, lakini pia nikukumbushe pia na mafuta pia ya dread. Kwa hiyo hivi ndivyo ninavyofanya. Umeona kazi ya kitana. Hivi kitana kinanisaidia mimi kuzigawanya nywele ambazo zilishakuwa zime, kuna nywele zinakuwa zinaotea, kuna mtu mwingine nywele zinaotea zimekatika chini, shina limekatika, lakini unakuta ukilipea zingine zinabaki nje, au unakuta nywele inapoteza mistari, unakuta shina linapoteza mstari, au linakuwa linaingiliana, unakuta nywele ya huku inaingia huku. Umeona ninavyofanya, na tumbukiza kitana namna hii, lakini pia kuna nywele naiacha. Hii zoezi nimeshafundishaga, ndugu mtazamaji, kwenye mafunzo ya dread episode ya 12. Ukienda kule ukisachi mafunzo ya dread episode ya 12 unaweza kuona ninachokizungumza. Umeona, ndugu mtazamaji, nywele inakuwa imeshikika vizuri. Umeona inashikika vizuri na inang'aa vizuri. Umeona, hii ndio sababu mtu anauliza, mbona mimi nikitengeneza dread inakuwa ing'ai? Umeona iwapo jinsi inavyong'aa. Kwa hiyo hii ndio kazi ya kitana, ndugu mtazamaji. Naendelea pia kuzigawanya, yani kuzitoa nywele ambazo zimeingia upande wa pili na zitoa zibaki kwenye shina lake. Napaka mafuta kama hivi, ndugu mtazamaji. Na mafuta hayo sipake mengi, paka kidogo tu, inategemea kutegemea na nywele ya mtu. Kuna mtu mwingine ana nywele nyepesi, mwingine ana nywele ngumu. Unaona, kwa sababu mafuta pia ukiweka mengi sana inakuwa mwisho wa siku inaleta uchafu mwingi, au wakati mwingine inanyotea kuwasha, au mwingine ikifika kipindi kichwa kinatoka jasho, mafuta yanaanza kuchuruzika, inakuwa kero pia kwa mteja. So kama hivyo unavyoona, ndugu mtazamaji, nachukua na nyonga. Unaona nywele imeshajinyonga,
pia na uja na marizia na rekebisha na weka sawa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo, hivi ndivyo ambavyo tuna repair dread kwa kutumia Kitana. Kama nivyo kuambia ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuona mwishoni inaishiaje. Mwana ndugu mtazamaji, ukiangalia tu hizi nywele zetu mbili inatosha kukuonyesha ni jinsi gani njia ilivyokuwa sahihi, jinsi gani njia ilivyokuwa nzuri. Ina maana ukimlipea mtu akitoka kulipea, lazima nywele zing'ae, lazima nywele zishine, zionekane kweli nywele imetoka kutengenezwa. Kwa sababu kuna mwingine anaweza katengenezwa dread yake leo, lakini mtu akiangalia anaweza kuhisi kama alitengeneza siku kadhaa zilizopita. Ni kwa sababu unakuta dread zake zinapoteza muonekano au zinakuwa hazing'ai, zinakuwa zimefifia, zinakuwa rahisi kufumuka pia. Njia hii hapo, unaona jinsi ninavyofanya. Njia hii ukifanya hivi hata dread inadumu muda mrefu bila kufumuka. Tofauti na hii njia kawaida mtu ukiwa na roll kawaida. Nimesema kama mwanzo nimeeleza kwamba dread ina njia nyingi za kulipea. Lakini mwisho wa siku tunaangalia ipi kwa upande wako inakusaidia. Ipi bora? Ipi ni nzuri? Unaona? Zote zinaweza kuwa ni nzuri, lakini matokeo ya mwisho ndio atakayoamua ipi ni nzuri, kwamba baada ya mtu kutengeneza alionekanaje, na baada ya kuonekana alivyokaa alikaa nazo muda gani kabla hazijachakaa mapema. Kwa hiyo hicho ndio kinachotofautisha sasa, kuonyesha kwamba njia ipi ni bora zaidi ya nyingine. Kwa ndugu mtazamaji, hivi ndivyo tunavyofanya. Kitu cha msingi ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii, basi muda ni sasa. Kuomba subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, bonyeza pia. Kikengele cheusi unapobonyeza ni kwamba inakusaidia wewe kupata taarifa kila mimi gudu la vipaji ninapokuwa na post video mpya. Kwa hiyo wewe utapata taarifa kwa urahisi. Tofauti usipobonyeza kikengele hicho, ina maana kuna wakati nitakuwa na post video za mafunzo mpya, unakuta unachelewa kupata taarifa. Kumbe wewe nishaweka video mpya au unakuwa upati taarifa. Sisi bonyeza hicho kikengele cheusi kitakachojitokeza, itakuwa rahisi kupata taarifa, hata ujumbe wa kukutaarifu hata kama wewe hauko online ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndivyo ninavyofanya. Umeona? Hii inaitwa comb method. Comb method. Hii ni njia ambayo tunachana. Umeona? Ninapokuwa na chana dread hii au nilishina na kuwa kama nalichana kuja huku juu, ni kwamba nazinyoosha nywele zetu hizi au nywele za mteja huyu inakuwa inazinyoosha ndugu mtazamaji, ili zinyooke, kwa sababu unajua nywele inapokuwa inaotea ina kawaida kuwa kama spring, kwamba ukiivuta juu inanyanyuka, ukiiachia inarudi chini. Kwa hiyo hiki kitana ninapokuwa na kama naichana au nainyosha kuja juu, nasababisha pia, nasaidia pia yale maotea pia nayo yanyooke, ili ndakapo ilo yakae ya kwenye njia yake vizuri na yajikaze kama hivi hivi, make nainyosha nywele na nasaidia pia nywele inarefuka. Kwa hiyo ina maana hata nikiroll nywele inakuwa haifupiki, kwa sababu bila kuchana hivi nywele inakuwa inarudi chini, inafupika, inakuwa fupi. Lakini ninapochana hivi, make nainyosha nywele, inanyooka ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hii njia ni njia rafiki, ni njia nzuri sana kwa wale watu ambao wanapenda kuwa na dread bora, lakini kuwa na dread ambayo itadumu muda mrefu baada ya kulipea. Maana kuna mtu mwingine ukuta ndani ya wiki tu nywele imeshachakaa. Yaani kuna mtu mwingine unaweza kuona alipea leo, lakini unakaa ndani hata wiki haijaisha nywele zishachakaa. Kuna sababu nyingi zinazosababisha nywele zichakae mapema. Kwa hiyo ili kujua sababu nyingine nyingi ndugu mtazamaji, usiache kunifuatilia guji la vipaji. Na kikubwa ni kusubscribe, kwa sababu mafunzo darasa la dread ndugu watazamaji, kama nilivyotangaza siku za hapo nyuma, linakuja. Nitaelekeza ni kwa nini dread zinafumuka mapema. Umeona ninavyochana, unakuja kugundua kabisa kuna nywele zingine hizi ambapo ni maotea ziko pembeni ndugu mtazamaji hizi. Kwa hiyo ninavyochana hivi zinanyooka. Na maana nitakaponyonga huku chini, na kwa nimezinyonga kama ninavyofanya hivi, kama ninavyonyonga hivi, maki zinaziacha zinabaki kwenye mzunguko kama hivi. Unakuta ile nywele nayo imebaki kwenye mzunguko. Na maana hii inasaidia pia dread isifumuke kwa urahisi ndugu mtazamaji. Kwa zoezi ni hili, nilimwona napaka mafuta kama hivi, napaka mafuta ndugu mtazamaji, nachukua kitana hivi, kitana kama hivi, na zitoa ambazo zimeingia njia upande sio wake au zimeingia shina sio lake, na zitoa naendelea na zinyosha na zinyosha. Ina maana dread yetu inabaki kwa sawa. Nikichukua kitana kina tumbukiza hapa na nyonga kama hivi. Ukiona hivi unaona kabisa dread inajinyonga vizuri kabisa, na hapa niliponyongea panakuwa pana shine. Unaweza kusema hii sio nywele OG, labda ni rasta sio nini,
kwa sababu kwenye shina hapa panakuwa panang'aa sana. Yeah, ambapo panang'aa ni kama vile mtu ambaye anasuka afro kinki za kunyonga zile. Umeona au majengo ya afro kinki panakuwa panang'aa. Hii sababu ni hii ni ndio kama kwa sababu hizi hapa dread ukisema uzisokote hivi bila kuchana au bila kutumia kitana hivi inafifia kwa sababu nywele inakuwa haijivuti vile inavyopaswa, inakuwa hainyooki vile inavyopaswa. Kama hapa nazitoa hizi zinaingia upande so wake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wewe ambaye unajifunza hivi vitu ni vitu vya msingi kuzingatia, kwa sababu unapoiacha nywele, kuna mwingine unakuta hana mpango wa kufuatilia sio nywele imeingia upande so wake, imeingia chini so lake, ile inasababisha mwisho wa siku dread inapoteza muonekano. Kwa sababu sababu ya pia ya dread ili ionekane iko bora ni lazima njia zionekane vizuri, ndugu mtazamaji. Kwa kitu cha msingi ni vizuri kufuatilia njia kwamba nywele unayoiona inaingia sio shina lake, itoe basi kwenye shina lake, ili mwisho wa siku mtu abaki na dread zilizokuwa bora. Huyu mtu dread zake hazijapangika kimstari, ndivyo ambavyo amependa yeye, ndivyo ambavyo yeye ametengeneza. Hizi zinaitwa rough dread au random dread look. Umeona style. Kwa hiyo huyu akuzipanga kimstari, amezipanga tofauti tofauti, mbalimbali yani, na maanisha au ziko rough bila mpangilio. Lakini pia ni aina ya dread, ndugu mtazamaji, haimaanishi kwamba dread yake basi ni mbaya au wifi. Hapana. Ndugu mtazamaji, zoezi linaendelea kama unavyoona. Umeona? Yep. Nikuwa niweka hapa. Hii inavyonyonga hapa sio kwamba lazima wewe basi ni ufanye hivi hivi, no. Hii mimi nafanya hivi ili nywele isiweze kukunjuka kiurahisi, kwamba kwa wakati mwingine unachukua una roll nywele unashangaa kabla hata hujaanza kubana nywele ishafunguka tena imekunjuka. Ah, kuna mwingine unaweza kutumia vibanio. Kuna vibanio special vya kubania hizi dread, kwamba ukiroll unabana, ukiroll unazibana, ambapo vipo kama vibanio vya ambapo wale wanaotengeneza natural ya kawaida wale. Mtu labda anasuka au amebana mtindo na bania, zipo kama mfumo wa chupio, lakini sio chupio, ni vibanio kabisa ya nywele, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo zoezi letu, ndugu mtazamaji, linaendelea ukingoni kama unavyoona, tunaelekea kuhitimisha, ndugu mtazamaji. Unaona ninavyozichana, umeona hapa kuna zingine zimeingia shina sio lake, natoa ili mstari ubaki umenyooka, ndugu mtazamaji, hata kama ziko random, lakini inapaswa uzifuatilie kimtari ili tutakapobana njia ziweze kuonekana vizuri kabisa. Unajua mistari kionekana nywele yote ukiweka, ukionyesha mistari vizuri, lazima itaonekana vizuri, kwa sababu shading ndizo zinazofanya nywele ipendeze. Hata nywele za mkono ukisema usuke tu bila kufuatisha mistari, hata zingekuwa nzuri vipi bila kufuatisha mistari, zitaonekana mbaya, ndugu mtazamaji, kwa sababu zitakuwa hazipendezi. Kwa hiyo zoezi ni hili, ndugu mtazamaji, kama unavyoona nachukua kitana changu hapa nazichana, unaona nazichana na maana hapa nazinyoosha, zinanyooka. Unaona kabisa da, hata ukiangalia vile ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi nywele inaonekana imerefuka. Aha, hii njia inasaidia nywele kurefuka kwa upande fulani, kurefuka kwa sababu hii sio kwamba inarefusha hapa, hapana, ilisharefuka, lakini usipofanya hivi makilipo yote ilirefuka. Usipofanya hivi nywele inarudi chini, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nadhani tunaona, namalizia hapa na roll na roll, ndugu mtazamaji. Ya nasawazisha mafuta yangu haya. Haya mafuta sio mengi, lakini kwa sababu nywele inapokuwa na roll inakuwa inajikamua, ndio maana anatokea hivi. Kwa hiyo mbona mimi nikiroli nywele inaonekana mafuta meupe meupe? Yatoe, usiache, kwa sababu maana yake inaonyesha ni mafuta tayari yamezidi kipimo, au ni kwa sababu nywele imenyonga sana ndio maana inatokeza hali hiyo. Mpaka hapo, ndugu mtazamaji, unaona nimeshamaliza kuroll. Hatua inayofuata ni hatua gani? Je, tutabana style au tunafanyaje, ndugu mtazamaji? Na kama tunabana style, ni style gani tunabana? Hatua ya kuroll tumeshamaliza, vile ndio tulivyolipea, ndugu mtazamaji. Hivyo ndivyo tulivyolipea dread zetu mpaka kufikia hapa, ndugu mtazamaji. Nadhani umeona ni jinsi gani kitana ni kizuri katika kutumia kulipea. Sasa angalia hapa kazi ya kitana. Umeona pale pote palipokuwa pameotea dread zetu, pana muonekano tofauti na dread iliyoko juu. Hiki ndio kitendo, ndio kazi ya kitana, ndio kile ambacho unasema mbona dread zangu mimi kulipea hazing'ai. Lakini umeona leo hapa video zetu, video yetu kiangalia,
kuanzia kwenye shina mpaka pale nywele ilipoishia kuotea. Yaani kipimo kile chote au eneo lote lile ambalo nywele zilikuwa zimeotea, ndugu mtazamaji, pana muonekano tofauti kabisa na nywele hizi za juu hizi ambazo nimeizi ambazo nazishika. Nywele za juu zinavyoonekana na huku kutoka kwenye shina au eneo lile nywele zipotea, unaona kama hapa nywele zinakuwa zinang'aa. Zinang'aa vizuri kabisa. Hii yote ni kazi ya Kitana, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usikidharau Kitana. Na kuna mwingine anaweza usikipende Kitana kwa sababu niwaambieni tu kweli. Siwezi kuwaficha, lazima niwaambieni ukweli. Njia ya kutumia Kitana kipande fulani inakula muda. Inakula muda, lazima muda mwingi uende. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watengenezaji hawaipendi njia hii kwa sababu inawapotezea muda na yote, kwa sababu wanaona mtu ni bora nifanye haraka haraka nimalize haraka haraka mtu aondoke. Lakini unakuja kujikuta kweli sawa, utawahi kumaliza mtu lakini nywele kazi inakuwa haini bora. Umeona? Ndio yule mtu anaenda anatengeneza wiki moja. Baada ya muda nywele zake unakuta zishafunguka tofauti na lengo. Na ukizingatia uchumi wetu wa Tanzania wote tunajuana. Umeona? Uchumi wetu wa Tanzania tunajuana ni kwamba dredi hazikai muda mrefu, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho ni waombe watengenezaji wa dredi, tuzingatie kutengeneza kazi bora. Kazi bora lazima iwe muda, ndugu mtazamaji. Hauwezi kutengeneza kazi bora bila muda wako kuenda. Kwa hiyo lazima tuangalie, je, ni bora uangalie muda utengeneze mtu haraka haraka aondoke kazi iwe mbovu, au ni bora ufanye kazi nzuri hata kama utachukua muda ili kazi kienda mtaani ikakutangaze? Kwa hiyo maamuzi ni yako, maana kupanga ni kuchagua. Utaamua mwenyewe uchague kitu gani, lakini binafsi napenda kufanya kazi iliyo bora na napenda nitumie hata kazi kama watu ikiwa ngumu, lakini najua kazi itakayotoka yatoka vizuri, ndugu mtazamaji. Na ndio maana kuna mwingine anafika kipindi anachanga, mbona ndio hizi zinazotengeneza ziko tofauti na mimi ninavyotengeneza. Nimekuwa nikipokea simu nyingi, watu wanalalamika, au watu wanalalamika sana, wanakuwa wanatengenezwa tofauti na vile ambavyo labda walipenda. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuamua wewe mwenyewe kufanya kazi iliyo bora, ndugu mtazamaji. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, natumai utakuwa umejifunza kwa namna moja au nyingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Na kama unavyoona tumemaliza. Mteja wetu hakutaka kubana style complicated, ameamua tu kubana kuzirudisha kati. Kama unavyoona kwenye video, ndugu mtazamaji, ndivyo alivyopenda, hajataka mambo mengi. Wakati mwingine endelea kufuatilia video zangu, zitakuja video nyingi, nitakuletea darasa la dread, ambalo kupitia darasa la dread nitakufundisha ni kwa nini dread unaanza nywele yako inakuwa nyeusi kabisa na rangi, lakini kadri unapozidi kwenda, kwa nini dread yako inakuwa inabadilika rangi. Nitakufundisha pia ni kwa nini dread inakuwa, unatengeneza dread vizuri lakini baadaye dread inakuwa ina mafundo mafundo au ina pingili pingili, hainyooki. Sababu ni nini, ndugu mtazamaji? Nitakuja kukuelekeza. Je, ni mafuta gani mazuri kwa ajili ya kutengenezea dread? Je, ni spray gani nzuri kwa ajili ya dread? Vitu vingi kuhusiana na dread nitakuja kukufundisha. Kwa hiyo ili usipitwe na kila mafunzo, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Asante. Na kwa mahitaji ya kuanza dread, kupea dread, kuunga dread, lakini pia pamoja na kufumua dread, Gwiji la Vipaji nafanya pia huduma hizo. Lakini ndugu mtazamaji, kwa mahitaji ya huduma zangu unaweza ukanicheki kwa namba ya simu ya 0712-64-448, 0712-64-448. Vilevile inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Instagram ni Gwiji la Vipaji Dread Master TZ au Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Facebook pia ni Gwiji la Vipaji. Hiyo jambo la msingi, ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambazo nitakuwa nikiziweka katika channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante, tukutane wakati mwingine. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Asante. Love you.
usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.